find games. Hata mtu kwa nawaambia nini na mwanza kuongea mbaya. Ma find games. Seriously. Seriously, find girls. Ajiangalie. Wewe na nini mnaongea mbaya aje kwani? Mnaongea mbaya aje kwani? Wewe amjaongee vile wachana huku ni wachana hawa wanataka kwa nini? Wachana hawa. Ndeni huko. Kwanza angalia kwanza hata iko na nini? Hata simu ndio hii simu ni ya nani? Wewe hii simu hii ni yangu. Kwanza ndio umechoma kila kitu kwanza yeye. Au mtakuzikia. Fanyio ndio tuna. Na nani? Yenye kwa hapo ndani. Na nani wewe? Wewe kwanza ndio umetoma kwanza wewe buti angalie vile unakaa wewe. Hata umeanza kunitwanisha. Ai wewe mimi. Ah umeanza kunitwanisha. Ai wewe. Ni nini wewe? Mimi ndio nimeokota kwenda huko. Mimi ndio nimeokota peke yangu wewe. Ah utatubeba hivi. Ah wewe bana. Utatubeba hivi kijana. Wewe. Bana simfanye aje. Bana nifanye kama. Ma fine. Yes. Unajua sisi tumebeba hivi. Unajua sisi tumebeba hivi.